Joseph Onyera, mkazi wa kijiji cha Kapio, kaunti ya Kisumu, ni mwenye furaha tele baada ya kujishindia shilingi milioni 20 pesa taslimu alizozipata kwa kucheza mchezo wa bahati nasibu wa kandanda. Hata hivyo, Joseph amesimulia masaibu yake ya kutorokwa na mke wake wakati alipokuwa maskini hohehahe. Sasa Wakenya wametoa hisia za umbali mbali za iwapo milionea huyu amkubali mkewe punde atakaporejea au la. Loft Matambo anaarifu. Kisa cha kulala hoi kwa mkaheri. Kisa chake Joseph Onyera, ambaye hadi sasa ameshindwa kubaini tofauti iliyopo kati ya ndoto na uhalisia wa maisha. Makazi yake na kiwiliwili chake huenda kimfanye mtu awa yeyote yule kumuita maskini, lakini tangu tarehe 2 Juni Joseph ni maskini milionea aliyeshinda milioni 20 za Betway Kenya. Sasa zimeiweka tabasamu usoni. Niliweka tu shilingi 100. Alafu sasa wakati nilikuwa nimepigwa simu, nilikuwa naangalia tu ile timu zimewin. Kuna pesa niliweka kwenye Mswale. Ilimaliza yote karibu 20,000 ikamaliza. Ana umri wa miaka 62. Maisha yake yaliingia giza mwaka wa 67 alipoacha shule ya msingi akiwa darasa la 3. Sasa nikashindwa kwenda shule kwa sababu pesa nilishindwa. Akajitupa ziwani Victoria na kuwa mvuvi mahiri wa samaki. Alijipatia mke na watoto, lakini Mungu akamuondoa duniani mapema. Mke wa pili aliyemwoa alishindwa na ulofu wa bwana Onyera. Akaingia mitini na kumwachia watoto 9, ng'ombe watatu na nyumba hizi kukuu. Aka leo ameenda Migori, sasa yeye alikuwa na watoto 3. Lakini tayari mke huyu anasemekana kuipata harufu ya milioni 20. Hata kirudi mimi siwezi kumkaribisha. Wakenya vile vile walitoa maoni yao kuhusu swala hilo. Asimtoroke, juu maisha ni kuvumiliana. Sasa kama alimtoroka kitambo akarudi kwa wanaume wengine, huyu mzee avumilie tu akae peke yake. Hata kwa hivyo asione pesa, akafikiria kuwa bibi mwingine mzuri zaidi atapata malaika. Yule tu amrudi wasameane. Mambo yanaendelea zamani. Na mipango yako ni ipi baba? Jenga tu nyumba hiyo plot yangu na hapa nyumbani basi. Nimebaki nitawacha tu kwenye kibaki kidogo. Nitawacha tu kwenye banki. Bwana huyu anakabiliwa na mtihani mgumu si haba. Kwamba amchukue mkewe wa zama amashikilie msimamo wake kikiki ya kwamba sekufa kwa dhiki si rafiki. Loft Matambo, KTN leo.